Makundi ya usimamizi ya masuala ya baharini katika kaunti ya Kwale yamepokea maboti 19 ya kisasa bila malipo yanayowezesha kuendeleza shughuli zao za uvuvi baharini hasa katika miji mikuu ili kuboresha sekta ya utalii. Na makundi ya kijamii 19 yaliyopokea maboti hao ya kisasa ni kutoka maeneo ya Tunza, Kinango, Matuga, Msambweni na Lungalunga kwa gharama ya shilingi milioni 58. Mwanahabari wetu kanda pwani Fatma Bugu anaarifu. Maboti hayo ya kisasa yaliagizwa na serikali ya kaunti ya Kwale kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia shirika la kiserikali la KEMSED kwa gharama ya shilingi milioni 58. Maboti hayo yanatarajiwa kuwasaidia wavuvi kuongeza mapato yao. Hivi sasa, wavuvi hao huvua kilo 5 za samaki kwa siku, kiwango kinachotarajiwa kupanda hadi tani 1 kila siku. Nikikompare those times na sahizi, wavuvi wote kuanzia Kingombeni mpaka Vanga walikuwa na the same problems ya vifaa vya kuvulia. Na hii itakuwa inajenga uchumi wa Kwale kwa ujumla. Hii itakuwa inatupatia vyakula sisi wenyewe kama wakazi wa Kwale. Ili tuweze kusimamia rasilimali ya uvuvi kiukweli na kihakika, lazima tuweze kuwawezesha wavuvi wetu waweze kufikia zile rasilimali za uvuvi ambazo ziko kule nje. Aidha, maboti hayo yanatazamiwa kuimarisha sekta ya utalii. Na pia kuna boti moja ambayo iko pale Diani, glass boat. Hii inatumika kwa ecotourism. Inatumika na kusafirisha watalii pale baharini kujionea mandhari ya bahari. Aidha, mabaharia 78 wakiwemo wanawake 4 wamepokea mafunzo ya unahodha na usalama baharini. Hii ni mojawapo ya mipango ya serikali ya kuimarisha sekta ya uchumi wa majini na kuongeza nafasi za ajira kwa vijana mbali na kuongeza riziki. Nina seaman book. Nina vibali vyote. Naweza kupeleka mpaka feri. Hii ni certificate ya kwenda kwa recognized na katika maritime authority wanasema recognize this certificate, na tuna imani kwamba mtu yeyote ambaye ako na hii certificate ya coxswain anaweza kuendesha chombo chochote kile cha baharini. Fatma Bugu, NTV.